Ya Atwoli atoke, hata mimi naona atoke. Hakuna maendeleo ameshafanya hata kwa Waluya. Hakuna. Hakuna Atwoli anaweza kujigamba kwa Waluya ati anafanya kazi. Atwoli hakuna kazi anafanya. Saa hii ndio yeye anataka kuona, anataka kulia, anasema ati aendi Nyamasamba. Ati akienda nyumbani ati atakufa. Atwoli toka uende. Juu hakuna kitu nasaidia Waluya. Waluya wamelia, wanalia hapa, kuna mtoka uende. Hakuna kazi. Na hiyo ndio tukiongea, tukisema bari ya kazi, tukisema tupewe kazi, hakuna mtu ataki kusikia sisi. Hiyo sijini madharau. Wanatupima akili na wanatuona aje. Hii Kenya siji tunaenda wapi hawa. Hii maisha ni kuomba Mungu. Mungu tu peke yake ndio tutaomba. Tutazidi kwa Mungu. Na Mungu mwenyewe ndio tukiongea kwa Mungu. Tuongee tutaona matunda ya Mungu. Juu saa hii tumeongea hakuna. Tumepiga kelele, tumepiga nduru. Hakuna mtu ataki kusikia. Kenya hakuna pesa ama tutasema nini? Na hii Kenya mwezi kutupima akili ati hakuna pesa. Watu wako na pesa tena wananunua vitu makubwa makubwa tunaona. Mnanunua vitu makubwa na mnafanya serata juzi ni gani ilikuwa holiday. Tena mlifanya mlikula vizuri na sisi tulilala njaa. Mtu tupime. Tusipime akili ati hakuna hii Kenya hakuna pesa. Hii Kenya iko na pesa. Susan Kiika. Sijini kazi imekushinda ama nitasema ni madharau. Kwa majina naitwa Mary Apio. Wakaji hapa Ronda. Lakini penye kuzaliwa, penye nimezaliwa. Nimezaliwa huko Busia, Bumala, Butula ndio unaweza kunipata huko. Huko ndio kwetu mahali nimezaliwa. Kwa namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu ya simu. Unaweza kunitafuta hata mambo ya kazi, mambo yoyote ya kuongea ya nini. Najua unaweza kunipata kwa hiyo namba ya simu. Haya. Nimeona kasedia leo Atwoli akiongea. Akisema hawezi kuruzulu. Atwoli lenye Atwoli aruzulu lenye saa hii amekuwa mzee. Atoke juu hakuna kitu anasaidia nayo Waluya. Waluya wanalia hata saa hii, Waluya wanalia hapa kwa kasedi. Waluya wanalia saa hii. Hakuna Atwoli aende juu hakuna kitu Atwoli ameshafanya. Atwoli anapata mamilioni mingi na hakuna kitu Atwoli anasaidia watu. Ndio hii saa hii kasedi ya leo imeandikwa Atwoli analia kabisa. Tena nalia Atwoli atoke hata mimi naona atoke. Hakuna maendeleo ameshafanya hata kwa Waluya. Hakuna. Hakuna Atwoli anaweza kujigamba kwa Waluya ati anafanya kazi. Atwoli hakuna kazi anafanya. Saa hii ndio yeye anataka kuona, anataka kulia, anasema ati aendi Nyamasamba. Ati akienda nyumbani ati atakufa. Atwoli toka uende. Juu hakuna kitu nasaidia Waluya. Waluya wamelia, wanalia hapa, kuna mtoka uende. Uende Waluya wachague watu wengi wa mwingine mwenye anaweza kusaidia Waluya. Atwoli tafadhali toka uende. Hakuna maendeleo yote hata huko kwenyu. Hata barabara, hata mali hakuna. Tafadhali Atwoli. Waluya, mrembe. Waluya mrembe wote wanalia. Unajigamba saa hii, unafanya kazi. Hakuna kitu umefanya. Hata masaidizi ya Waluya hakuna. Na saa hii naona kwa kasedu kilia ati unataka kukaa. Unataka kukaa aje na hakuna maendeleo. Saa hii sisi tunataka wa vijana mwenye watafanya kazi. Nyinyi wazee muende nyumbani. Kama Atwoli hujafanya maendeleo, uende nyumbani. Sisi najua saa hii kama baba tunaweza akitaka kitu hata akitaka president tunaweza kuenda. Juu tunajua yenyewe baba akisema hivi sisi tunamsaidianga. Akisema hivi najua atafanya. Ndio najua Raila Amolo Odinga akisema kitu yeye najua anafanyanga. Hata huko Butula huko kwetu. Iko university zingine alijenganga huko. Huko kwetu Raila Amolo Odinga alijenganga. University Sule, kama umemaliza nini, niliona kama iko huko kwetu, karibu na Butula huko penye nimezaliwa. Sasa Atwoli wewe kama hujafanya kazi, ujue uende nyumbani mapema, Waluya waangalie mtu mwenye watachagua. Kama ni kijana mwenye ataleta maendeleo, kama wanajua mwenye wataweka, Waluya mwenye ndio wanajua. Aya, tunaenda kwa kasedi ya leo, tunaona baba, Raila Amolo Odinga. Nimeona leo kama amewekwa kwa kasedi, kubwa sana amewekwa baba, lakini wangeweka kubwa. Kwa nini wanaweka kidogo? Kasedi wameweka tu ya kidogo tu. Sasa wameweka baba kidogo sana. Mimi nimekasirika sana. Wangemweka kubwa ndio tuone kumbe Raila hako. Aweke tu baba kubwa kabisa. Na baba tujasikia sauti yako ukiongea. Umenyamaza, umenyamaza. Sijui umenyamaza wapi, umeenda wapi? Uko hii Kenya.
ama uko Lord wa, uko Amerika, ama uko wapi. Sijasikia kwa sauti yako, kwetu umenyamaza. Unajua saa hili umenyamaza si tunagonjeka. Umenyamaza babi, itakana unyamaze. Saa hii umenyamaza roho yetu inakuwa mgonjwa. Saa hii tunaona kama si tumegonjeka juu umenyamaza. We ni simba. Najua tu kiguruma tu, tunaona kama sisi tunafurahia kidogo. Saa hili unaguruma Raila, si tunafurahianga kidogo. Lakini ukinyamaza, sijui kama tunafikiria we ni mgonjwa ama ni nini na kufanya. Tafadhali ongea baba. Ongea kidogo. Unajua wewe ndio unatutetenga na unatetenga sisi kama wananchi ya Kenya tunaumia. Kwa hii Kenya yetu saa hii tunaumia. Hakuna kazi. Njaa ndio mingi. Usadi ndio iko hii Kenya. Dunia imekuwa mbaya. Tujui tutaelekea wapi? Hii dunia tunaenda wapi? Hii maisha hii. Sasa tutabaki na Mungu peke yetu ndiye atatusaidia. Ukiomba usaidiwe hakuna. Ukiomba usaidizi hakuna. Ukiomba mani hakuna. Sasa tunaenda Kenya gani yawa? Wadika kureka. Tukiomba tu tupewe kazi hakuna. Hata mwenye hataki kusikia hiyo maneno yetu hakuna. Mwenye hata kusema tu mama naongea nataka kazi hakuna. Wewe baba wewe ndio unatuongeanga. Na ndio naongea ndio maisha inakuwa chini. Saa ile unaongea kama maisha imepanda. Tunaonanga saa hii maisha imepanda juu saa hii uongei. Umenyamaza baba. Sasa tujui tuko Kenya gani? Na tunaenda Kenya gani? Tunaenda wapi? Juu saa hii, maisha saa hii tuko. Si saa hii maisha ya kucheka. Na si ya kuchekelea mwenzako. Saa hii, watu wamenyamaza. Mtu naona natoka kienda kazi, mtu afiki kazi. Juu kazi yenye hakuna. Unaona mtu anatoka kwa nyumba, kumba anaenda kukaa kwa barabara, anaenda kukaa mahali ingine. Juu hakuna kazi. Na hiyo ndio tukiongea. Tukisema bari ya kazi, tukisema tupewe kazi, hakuna mtu hataki kusikia sisi. Hiyo sijini madharau. Wanatupima akili. Na wanatuona aje. Hii Kenya siji tunaenda wapi hawa. Tumesaa ongea. Tumenyenyekea. Tumesema makosa yetu. Tumeongea. Jameni, hii tunaenda wapi. Hii maisha ni kuomba Mungu. Mungu tu peke yake ndio tutaomba. Tutazidi kwa Mungu. Na Mungu mwenyewe ndio tukiongea kwa Mungu. Tuongee tutaona matunda ya Mungu. Juu saa hii tumeongea hakuna. Tumepiga kelele, tumepiga nduru. Hakuna mtu hataki kusikia. Kenya hakuna pesa ama tutasema nini? Na hii Kenya mwezi kutupima akili ati hakuna pesa. Watu wako na pesa tena wananunua vitu makubwa makubwa tunaona. Munanunua vitu makubwa na mnafanya serata juzi ligani likuwa holiday. Tena mulifanya mulikula vizuri na sisi tulilala njaa. Mutisupime, tusipime akili. Ati hakuna hii Kenya hakuna pesa. Hii Kenya iko na pesa. Hii Kenya iko na pesa, mnatupima akili. Hata sisi mwenyewe tukio, saa hii jana holiday ilikuwa kubwa sana. Watu walifanya masere, walichinda mbuzi, walichinda mangombe, walifanya kila kitu. Lakini sisi wenyewe kama raia, hakuna chakula tunaweza kukula. Hata tuwezi kuselekea kwa manyumba, hakuna. Hata kuomba tu kazi wezi kapewa, hata ya kufagia tu. Hata ya kuosha cha kuna mtu anaweza kukupea. Mimi nimesaongea nimesachoka. Sijui nifanye nini jameni, nimesaongea paka nimechoka. Hata MP mwenye tulipea kura, anaonanga hata tukiongea, hakuna hata kitu hata ametua yoyote kusema. Ati huyu mama amekosa kazi tufanye yeye namna gani? Hata kufagia tu, hata kufagia ofisi yake sijasikia. Hii Kenya sijui tunaenda wapi? Hiyo tusijui tunaenda wapi? Hii sijui tunaenda wapi hii Kenya? Tumesaa ongea tukafikiria labda mazuri nakuja. Labda mazuri nakuja, nimesaa ongea sioni mazuri. Hii sijui tutafanya aje hii Kenya? Tukiongea kwa gavana wetu Susan Kiika. Sijui ni kazi imekushinda ama nitasema ni madharau ama nitasema ni tumeongea. Tumeongea mama, tumeongea. Tena tumeongea tumekusifu sana. Na hakuna kazi. Akisema hata siwezi kusema tunasema pesa hakuna. Pesa iko tena iko mingi sana. Tuko haina hivi naweza kuitana kwa moteli. Na naona kama watu wanasema tu watu walipewa madao. Na mimi nikiomba tu hata 10,000 hata 20,000 nifanye nayo biashara. Na hakuna jameni. Na zao unasema watu wameitana kwa moteli, watu wanaenda kupewa pesa. Hiyo tutakubali. Hiyo tutasema kazi imekushinda. Hiyo tutakubali. Saa hii hakuna kazi. Hata kazi kwa vijana kama unaweza kujitokeze.
ipewe sisi kama wamama. Tutakubali hiyo maneno. Tutakubali hiyo maneno. Juu saa hii tutasema kazi imekushinda. Kama kazi imekushinda, piga tu magoti sini useme tu kazi imekushinda. Lakini mama yetu, tulikuwa tunafikiria wewe ndio unaweza kutupea kazi. Unaweza kutatua shida yetu. Na kuna tuoni kama ungekuwa mama mzuri kweli, unaweza kupea sisi maendeleo. Ungekuja kusikia sisi tunalia namna gani, tunataka nini, tumekosa nini. Lakini nitasema kazi imekushinda mama yetu Susan Governor. Kazi imekushinda. Juu kazi kama itakushinda ungekuwa umekuja. Saa hii ni mwezi ngapi? Ni mwezi tano. Kuongea habari ya kazi. Asisikii malilio yote. Sisi ukikuja hapa mimi nasema kazi imekushinda. Aya, naongea kwa MP Arama. Samuel wetu, Samuel Arama. Tumeongea. Tumenyenyekea. Tumeongea kwa amani. Kazi iko wapi? Kazi umetuambia uisema unatutumanisha unakuja hapa. Watu wanasema tu unakuja na tukuoni. Unakuja na reverse gani? Arama, Samuel Arama. Naomba tafadhali usione kama tunaongea hapa ikuwe zao yako ya kucheka. Amu kwa unacheka sisi. Kuja hapa. Usikuwe wa watu wako hapa kwa mabunge unaita kichini ya maji. Au wanaenda kupewa kitu kidogo. Na sisi wa mama tumekosa kazi. Usikuwe mbaya. Tunaomba tu, tunaomba heshimiwa Rama, utusaidie na kazi. Kama inawezekana, ufanya haraka. Sisi tunaumia kwa manyumba, tuko na watoto. Tuzi ni mama na sisi ni baba na sisi ni mama. Tunakuomba tu, Samuel Arama, utusaidie. Asanteni.